Swadakta, ndugu mtazamaji wa Alshifa Online TV, ni siku nyingine tena kuweza kukutana nawe ndani ya runinga hii nzuri kabisa, na kuamkua kwa mamkuzi maridhawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, popote ulipo. Ni matumaini yangu makuu mzima buheri wa afya, na karibu ndani ya kipindi cha Angaza, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kwanzia ule mwendo wa saa 8 pale hadi mwendo ule wa saa 10, ambapo tutakuwa tunajuzana mengi ndani ya kipindi hichi cha Angaza. Kumbuka tunazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya biashara, ujasiriamali, masuala ya afya, uchumi pamoja na mapambo. Lakini kwa siku ya leo tupo na masuala ambayo ni masuala ya kike, ambapo tumekuwa tukiyazungumza kwa siku nyingi, lakini pia vile vile siku ya leo tutakuwa tunayazungumzia kwa kina, kwa sababu watoto wa kike ni watoto ambao wanapaswa kupewa kipaumbele kutokana na hali iliyo kwa sasa. Hali imekuwa ya kushtua, hali imekuwa ya yekejeke, watu wamekuwa na wahaka wa hapa na pale, kwa sababu mtoto wa kike ameshindwa kulindwa na jamii. Na kwa siku ya leo tunataka kujua tatizo linakuja wapi, ndugu mtazamaji. Kumbuka hapa ni Mishu Mishu, na nitakuwa na mgeni wa siku hapa Bi Amira Mselem, ambapo tutakuwa tunasukuma gurudumu zima ya kipindi cha Angaza. Tutajua mengi zaidi kuhusiana na yale makosa ambayo mtoto wa kike anayafanya na hata kupitia, na zile changamoto ambazo mtoto yule wa kike anapitia katika maisha yake ya kawaida. Na kwa siku ya leo tutakuwa tunazungumzia yale mabadiliko ya mienendo yamesababishwa na nini. Unadhani mabadiliko ya mienendo kwa mtoto wa kike yamesababishwa na ukosefu wa malezi bora, ama unadhani ni wakati uliopo kwa sasa, tunasema ni ule wakati wa kidijitali, ama tunasema ni maisha haya kidijitali ambayo yaliopo kwa sasa ndio yamechangia pakubwa katika kuleta athari miongoni mwa watoto wa kike. Tukiangalia tu katika zile taarifa zilizopo, ni kwamba sasa hivi, ndugu mtazamaji, kuna mambo ya hapa na pale ambapo kila mmoja amekuwa amechanganyikiwa. Kuna ile masuala ya mimba za utotoni, tukitupilia mbali ile swala la COVID-19, sasa hivi watu wanakuwa hawaliangazii tena swala la COVID-19, wanaangalia mimba za utotoni. Sasa hivi asilimia kubwa ya watoto wa kike wanapitia katika janga hilo ama changamoto hizo. Pili, kuna masuala ya ndoa za mapema. Tatu, kuna masuala ya udangulo. Nne, kuna masuala ya kuvunjika kwa ndoa. Sasa hivi tukiangalia watoto wadogo wameingia katika ndoa zile za mapema, lakini wanashindwa kudhibiti zile ndoa zao. Unadhani tatizo hapa linakuja vipi, ama linaanzia wapi? Unadhani ni kutokana na hapa mabadiliko ya mienendo ndio yanachangia, ama unadhani ni ukosefu wa malezi bora kutokana na wazazi? Kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, ningependelea sana wazazi pale nyumbani waweze kukaa karibu na kuweza kutuoma na kuweza kusikiliza elimu tosha kutoka kwa mama yetu hapa Bi Amira Mselem, ambaye ataweza kutuelimisha kuhusiana na vipi mtoto wa kike anapaswa kuendeshwa iwapo kama amekukabili kama mzazi. Wewe mzazi unapaswa kumwangalia vipi na kuweza kumsikiza vipi kutokana na zile changamoto anazopitia. Kusema ukweli, ni kwamba sasa hivi wazazi wengi wanakuwa hawapatii sikio wale watoto wao, wanakuwa wanadharau na kuwazika ama kuwazika ile maneno yao katika kaburi la sahau. Hivyo basi watoto wanachukua masharti wao wenyewe na kufanya mambo yasioeleweka katika jamii. Nipate fursa tu kumkaribisha mgeni wetu wa siku, Bi Amira, karibu sana. Nimekaribia, asante Bibi Mishi. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mloko nyumbani. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Nimefurahika kujumuika na wana Shifa na Bibi Mishi vile vile hakunitupa. Wa kwanza ni tamimi, na mimi namshukuru naye apande haya zaidi. Amin inshallah. Amin. Bi Amira, tumeangalia sasa hivi katika maisha yaliyopo kwa sasa, kuna tatizo hili la mabadiliko ya mienendo. Watoto wa kike sasa hivi wamebadilika kimienendo, yani hawana yale maadili mema na mustakbali ya mtoto wa kike. Sasa hivi mtoto wa kike, Bi Amira, hana haya kabisa. Anapokabiliwa na mwanamume, yeye yupo tayari.
Ukiangalia sasa hivi tukiangalia sasa hivi Biamira, kuna matatizo hapa na pale ambayo yanatokea kwa mtoto wa kike. Lakini pia tuangalie kidogo katika zile siku za nyuma, tunarudi kidogo kuangalia katika ile hali ya utamaduni, tujaribu kumwelimisha huyu mtoto wa kike ambaye amezaliwa kwa sasa. Ile hali ya utamaduni wa zamani ilikuwa inakwendaje? Ambapo mtoto wa kike naamini atakaposikia mawaidha kama haya kidogo huenda akabadilika. Tukirudi nyuma, zama za zamani, mtoto wa kike ndani ya jamii alikuwa anapokelewa vipi? Haya. Mtoto wa kike kwa kweli zamani, tuende pale mtoto ashabale. Mtoto ashavunika ungo. Mtoto ashakuwa mkubwa, miaka kwenda 9, 10, 11 kuendelea. Mtoto yule zamani akishatukuliwa amekuwa ashavunda ungo, atapelekwa kwa somo yake, au kiwa hana somo atakuwa na nyanyaki. Sana watu wa zamani wakitegemea manyanya au hababa, Kiarabu au kivere. Watu hawa ndio walikuwa wakithaminiwa sana katika jumuiya. Mtoto yule wa kike sasa, ule wakati wa kuwa atakuwa ni muhimu kuteza, ukishamuona mtoto amevalishwa nguo au leso mbili mavani, ushajua huyu mtoto tayari ashakuwa mkubwa. Kitwa lazima kifinikwe. Pili, mtoto yule hana tena kuteza nde. Mtoto yule atakuwa katika ubavuni wa mamake au wanyanyake kufundishwa ile mepi ya nyumba. Kufegia, kuosha choo, kujinadhafisha mwenyewe, kupika, kama watu wa mashamba kuteka maji, kujua mamangu sasa atainuka saa ngapi, baba atakwenda kazini saa ngapi. Yote yale yatakuwa yako katika maungo ya yule mtoto wa kike. Mtoto wa kike zamani hana wakati wa kwenda kwa marafiki. Rafiki yule atakuja, hujambo, si jambo, dakika haitimu, yule yule mama atamwambia nenda zako mama. Manake kama anapomwangalia yule mwanawe na mwana mwenzie, lazima angalie. Angalie kabisa. Na zamani mama wa mtu akimtukana mwana wa mtu, yule mama wa mtu hawezi kuja kwa yule mama akamtukana. Hiyo mamno. Akimtukana yule mtoto, akileta masuala pale, akamwambia mama, mtu yule anitukana, yule mama atamwambia umemfanyaje ataka kutukana? Hakupimbili wewe. Atampa yule mama mwenziwe, yule mama wa mtu mbele kuliko wewe mwana. Wala hatoki akaja akakwambia wewe. Kuonesha Biamira, wazazi zamani walikuwa waangalifu. Alafu wanajua kumwangalia wale watoto. Manake mwenye kukuhifadhi si mama tu, mpaka mama za watu, wazee wa watu pia wakuonesha njia. Zamani na huna ulimi wa kumwambia mzee maneno yote. Maneno yote. Lakini tukiangalia Biamira kwa sasa imekuwa tofauti kabisa. Kwa maisha sasa wenyewe wanasema maisha kidijitali. Maisha ambayo sasa hivi hata mzazi hana fursa ya kukuambia chochote kama mtoto. Yaani lake rohoni. Lakini pia tuangalie kinachochangia mbali na maisha kisasa, kinachochangia kwa sasa mpaka mtoto wa kike kuweza kubadilika kimieneno. Unafikiri kwa haraka upesi ni jambo gani ama ni mambo gani sio? Mwanamishi nikianza mimi sitomaliza. Kitu cha kwanza ambacho mtoto afanya mambo ya haya ni kwamba zamani watoto wa kike baba yule atawachukua mpaka shule. Zamani mtoto wa kike mama au nyanya atashika mkono mpaka chuoni. Acha kunyechea wewe mwana. Mwangalie. Na anapotoka chuoni, mwalimu yule anayemtoa chuoni atampa mwanafunzi
kampeleke nyumbani. Mwalimu atahakikisha mtoto yuko nyumbani na wakati wa kuja chuoni pia vile vile atahakikisha mtoto ameletwa chuoni. Yule yule mwalimu atakuangalia katika kipaji chako, atakwambia wewe swali. Nasi swali. Na kuona kipaji chako swali. Atamwita mama, huyu kwa nini hamna maadili ya kuswali? Wampeleka wapi? Je, huyu mamake aswali aswali? Mwalimu sasa, mwanzo tuanza kwa mwalimu. Si baba tu na mama na nyanya na mwalimu wako tumwekee. Mwalimu yule atakuangalia vile. Sasa twende kwa upande wa mama. Mama atakushikilia usitoke ovyo ovyo. Na baba naye akiingia, je, mtoto wangu kwa aje akuangalie ndizi zake. Leo sisi mama ana kazi. Baba ana kazi. Anayekuangalia katika kazi nyumbani ni boy na yaya. Housemaid. Housemaid. Money talks. Yeah? No. Pesa zinasema mwanangu. Zinasema. Lakini sasa tuangalie hapa. Huyu yaya na huyu boy ndiye anayekuangalia. Ana mambo gani ambayo atayafanya pale pale nyumbani? Mtoto hana heshima. Ataketi kisuruali cha mpija juu. Na yaya yuko pale, mtoto wa kiume ataangalia TV maguju. Hii yote kaida za Kiislamu hazifai na za Kiswahili. Kwa hivyo mimi na tuseme kwa ufupi, hapo wazazi wanafaa wafanye nini? Hapo wazazi mwanzo haya mambo ya mayaya na nini haya yataka mtu yuko pale nyumbani kama nyanyake mume, nyanyake mke, shangazi lake awe ataketi pale nyumba, aidhuru wale wapo na yeye aweza kumfundisha yule mwanawe. Sasa yule nyanya hayuko, mwaketi peke yenu, hamuna be, hamuna kanun, hamuna heshima. Heshima zenu zapotea, elimu yenu yapotea, na wale watoto pia wapotea. Mtoto ataketi na yaya, atatoka. Yaya aweza kumkataza? Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu sana. Atatoka, atajua chamii ya mamake yuaje, atarudi. Yule yaya ajua huyo kwenda wapi? Ajui. Je, tumempoteza mtoto wako, tukumpoteza? Tumempoteza. Mtoto wa kiume atashirikiana na watoto wenzie. Pija mabangi, akija mama yuarudi mbio. Je, yule boy ataweza kumcontrol yule mtoto? Hawezi. Kwa hivyo nidhamu zetu zimepotea na mambo ambayo tulionao sasa pia yamepotea, yote tumeyawata, yamepitwa na wakati. Sasa ndio kupitwa na wakati. Watoto kutairika, wana watoto wa kike kupotea. Sasa mtoto atakwenda atamwona mtoto mwenzie, atampa vipeni, twenzetu tukale chipsi, twenzetu tukale. Leo atakwenda kuna hawa ambao wabaya, hawa watoto wabaya hawa ambao utamaunga na nini, atakwenda kumtilia mwenziwe pa kwenye soda, yule atajua hawezi. Ataharibika. Kesho kutu atakuwa vipi? Mama fanya adabu yako, baba fanya adabu yako, nitakutoa nde. Ukusha na mwana. Na tukiangalia kwa sasa si watoto wa kiume peke yake wanaotumia mihadarati. Aidha watoto wa kike. Sita nakwambia wake na waume. Maana kesi sasa wale watoto ambao wanapotea watawatilia wale watoto wa kike. Una tena au utaambia vuta. Ukwisha. Hata ukataka kumrekebisha yule mtoto huwezi. Na alileta haya Mwenyezi Mungu ndiye anijuaye. Ametuharibia wana kikweli kweli. Maisha ya kidijitali na maisha sasa yamekuwa si mazuri. Watoto wapoteza watoto, wale watoto ambao wakiwa wamerekebika ni lazima wale watoto ambao wapotovu watawapotoa wale watoto. Kisha itakuwa mambo yasiokuwa. Kwa hakika ndugu mtazamaji, tukiangalia katika harakati za maisha kwa sasa,
maisha sasa hivi yameharibika hasa kwa mtoto wa kike. Sana. Na kila masuala yanapoangaziwa lazima mtoto wa kike atajwe. Ukiangalia katika mimba za utotoni biamira lazima mtoto wa kike amechangia. Ukiangalia katika masuala ya ndoa za mapema mimba za utotoni imechangia mpaka kupelekea kupata mimba za mapema. Ukiangalia sasa hivi watoto wa kike wanajipaka rangi hizi hata wamemshinda mamake. Ukiangalia ni mambo ya kusikitisha. Na mama hasemi kitu. Na mama hasemi kitu. Na hawezi kusema. Kwa nini sasa hawezi? Na akisema mtoto yule atamtolea ufidhuli. Mhm. Baada ya kumtolea ufidhuli atafunga mlango mpige na wausu. Mhm. Sasa mambo haya yamishi. Mhm. Angawa hawa watoto wafanye. Mhm. Lakini akumbuke kuna na Mungu. Mhm. Wakumbuke wanamuudhi mama, wanamuudhi baba, wanamuudhi umma. Mhm. Lakini Mungu hatoa watu. Mhm. Itakuwa yule Mungu atakuja kuwalipa kwa watoto wao. Mhm. Au atalipa kwa ile familia. Mhm. Kisha mtu ujiulize tumfanya nini? Ni sisi wenyewe tuajidhuru. Mhm. Kama tudinu tudani. Imesema. Lakini sasa ukumbuke unapofanya mambo kama haya kudharau wazee, wewe utadharaulika mara 10 kwa Mwenyezi Mungu. Yataka sisi tujipinde na watoto tuwasi kwamba tuwapona. La. Tuwaelimisha. Mimi naelimisha watoto. Watoto ni lazima warudi kama tulivyokuwa. Wazee wawe wataketi na wazee wao. Mamama wakolewa mwanzo wakeni watoto majumbani. Muwe na watoto wenu hata kama mwaka watoto washajua zile hulka zenu mshawakemea pa kutosha waweza kwenda nyumba zao. Hapo wakiingia katika nyumba zao watakuwa na akili zao. Akili zitafunguka. Lakini sasa tuseme sisi tuwapoteza watoto wetu wangalia Wahindi mpaka leo. Wangalia Waarabu mpaka leo. Watoto wao mwanzo huweka majumbani mwao. Kisha ndio wakatoka. Lakini sisi tuwapa mbele watoto. Tena biamira tukiangalia sasa hivi katika hichi kipindi cha corona. Skuli zimefungwa, watoto wako nyumbani. Hebu angalia, jaribu kuangalia ile picha vile ilivyo watoto na watoto wa kike wanavyohangaika. Tutamlaumu nani kwa sasa? Hapo. Nani akulaumu? Nauliza, ni wangapi ambao wakuwaweza kwa wale watoto handoni, tuketini, tusome. Wazee wengine wengi wamesoma. Mishi. Ndoni tusomeni, fungweni Qurani. Haya, soma wewe. Tufanyeni glory. Wako. Inakuwa ni ngumu kupata. Lakini utaona wale mamama wenyewe hawana hamu ya watoto wao kuwasomesha. Akali utapata labda 10 kwa mmoja. Watoto wapewa ingie katika kisabasi. Unajua wale watoto wataingia kisabasi gani? Ukishajua pale wewe baba muandamie mtoto wako umwangalie yuingia wapi, yuingia katika masomo kweli? Keti toka asubuhi. Na hivi visabasi naweza vikakusahaulisha. Visabasi nini biamini? Visabasi si hizo masimu yenu haya. Kila usabasi umo ndani. Mtu yuko na mumewe yuko ndani ya kisabasi. Anambii. Mambo yote ya ulalisi yako kwenye kisabasi. Mambo ya elimu uko katika hiki. Lakini nafikiri biamira kuna kitu ndugu mtazamaji ambao ameshindwa kufahamu na kuelewa. Ni hili swala la malezi. Kwa upande wako wewe utalizungumzia vipi ama utalitafsiri vipi ni swala la malezi? Malezi. Malezi tukirudi nyuma tukisema watu warudi katika malezi ambao tulikuwa nayo sisi. Sidhani kama watu wanaweza. Mwanzo mimi hapo ndiani na majumbani huambiwa wewe sema lakini hayawi hayo. Hayo mambo yamepita na wakati. Kupita na wakati. Qurani yapita na wakati. Je, Qurani Mwenyezi Mungu alizotuamrisha? Leo sisi tuseme tusishike hii Qurani tusisome. Yale mambo yaliyoko katika Uislamu al-nadhifu, Uislamu ni usafi. Tusiyashike yale fatanadhafu
jisafisheni. Si korona tu inayotuambia. Tuambia katika Qur'an. Naam. Jisafisheni. Kila kitu haya tumunafiki salasa. Alama za mtu mrongo ni tatu. Zote tuko katika hadithi, ukizisoma hadithi utapata malezi ya kike ya kiume yako kwenye Qur'an. Leo sisi watoto kwa wewe mama utaona ngoja nimfanyie mwanangu nimtane mtano huu atakuwa mpendeza akipata pale. Je, mtoto atakuwa atafuata hayo hayo? Atafuata hayo Mtoto wako na wewe na baba. Je, huyo baba aliye naye akuona ati wewe na baba fanya nini alif be? Na yeye kesho anatafuta alif be. Mketi pale na mumeo, umevua muhage mtoa mumeo, wamshikashika mbele ya mtoto uko pale. Kesho utafikiria vipi? Anaweza kufanya vipi? Ndio alipo sasa mwanangu mumishi. Sikwambii kwa nataka ni alivyo sasa. Baba mtoto yuko miaka 20, miaka 10 ampige hagi, baba ampige mtoto hagi. Nidhamu hiyo iko wapi mwanangu? Maisha watu wanaiga maisha ughaibuni. Ndio hayo. Ndio maisha ya. Na tukiyasema sisi huwa watu wana ni vibaya. Lakini mimi nimeyafundisha watu. Hivi visaturi vya kutia kwa wanawake. Zilikuwa zikitupwa hizo sodo kila mahali. Paka nikapiga kelele jamani. Kuna shetani mbaya wa kuangalia hizi mambo. Na ataka kupata huu shetani atawadhibu, matumbo atawauma, mutajisikia pengine pengine. Ateli kutupa hivi, vikasangasa. Sasa barudi tena. Lakini naambia vile vile. Hama, akinusa, wewe mkusha. Lazima tujisafisheni. Tujieke. Ankuja umeolewa, una mumeo, keti na mumeo. Sio wesa yote ashika kisabasi. Waangalia usabasi. Leo mishi ya mfanywa nini? Radio Salamu mfanya nini? Mipatikana wapi? Mbunge huyo mfanya nini? Ni usabasi mtupu loko sasa. Hishma hakuna. Hishma kwenye visabasi tu, mtu azungumza naye ashika kisabasi. Asema, manake kudharau. Na dharau ni mbaya katika Mwenyezi Mungu haipendi. Wewe mwana mtu anshika kisimu adharau akuangalia kama uloza, wewe ule mjia pale hata umpi ile tabasamu. Hakuna tabasamu. Karibu ngaa kapa na ule maji. Mtoto sasa hajui hata kukaribisha mtu mishi. Kukaribisha mtu ile hodi. Karibu. Mtoka wapi na toka mbali ngaa kapa ile maji hakuna. Kabisa hakuna. Sijaona mtoto namna hiyo. Sasa hivi wanakuwa hawafanyi. Hawafanyi. Mpaka mtu amwambie hebu nipa maji, basi nipa maji saa nzima atataka kupa maji. Ama mtume hai housemate. Housemate. Hebu ndoo katolea maji. Hebu kidogo Biamira nataka nikuulize jambo ambalo kidogo utaweza kurudi tena katika maisha yale ya zamani utamaduni. Zamani katika ile hali ya utamaduni ama maisha ya kitamaduni. Wakati mgeni ameingia nyumbani, mara nyingi mtoto wa kike ndio anayemkabili ule mgeni na kumtayarishia kila kitu. Hebu tuelezee zile safari ama zile harakati ambazo mtoto wa kike alikuwa anafanya ama anapaswa kufanya. Sasa mtu ule mgeni anapokuja, zamani kuna vibaraza nde. Mpamu. Anabisha mlango, hodi. Atambiwa haya, karibu yule mtu ataketi pale kwenye kibaraza. Zamani kila nyumba na vibaraza. Ataketi kina vibaraza, atatoka mwanamume, si mwanamke wa kukuangalia. Tafungua mlango nani? Mwanamke. Ataitwa mama. Mama ndio atakayekuja. Karibu ikiwa mwanamke amjua. Au ataitwa suri au yaya, nataka mwangalie mwanamke gani. Ataitwa pale. Mtoto akika hana ruhusa ya kutoka. Tuka ndani. Atakaribishwa na mama, apawe maji, ikiwa chai, ikiwa nini.
Haya, ikiwa ni mnyanyako ndio utatoka wewe. Au ndugu yako, bibi yako. Lakini wanti kwa humuoni mtoto wa kike. Na ikiwa aka ni mtoto ampita pengine mwenyewe kwenda haja umuona. Na zamani watoto wa kike akifitwa, maana yake watoto wengi wa mama wengi wanaenda kuyatafutia nani wa watoto wao wake. Wake walio wazuri. Basi atakuja nyumbani kama kutembea ili kumuona yule mwanamke. Na hapa kwa mgeni anapokuja huwa yuatarishiwa vipi? Matarishi yake anakuja vipi? Yaani mtoto wa kike apate kufahamu jukumu lake ni lipi nyumbani. Ikiwa mkuja mwenyewe kuja kuposa. Basi atakula yule mwana atapelekwa nenda kwa yule mama. Mpatie chai. Basi atachukua tuwa chai. Na donasi zake au mahamri yake, bajia zake, maanake zamani mahamri na bajia hazikosekani. Na viazi. Vitu hivi vitatu havikosi. Atachukua. Atachukua kwenye tray za fedha wa ama sinia. Na kandirinya. Kandirinya ni kitu ambacho huweka kama disi. Alafu na kibuli chake. Na chako cha kuoshia mkono. Hiyo kandirinya manake ni shaba tupu toka mwanzo mpaka mwisho. Wamosha mkono. Akishaosha mkono, aitiva amana yake, chakula chake, atiliva na chai yake na sukari. Haya bibie, karibu. Amkaribisha mgeni. Yaani mgeni kakaribishwa hiyo siku, lakini atamani kurudi tena na tena. Ona ustaarabu uliopo sasa, kabisa. Lakini kwa sasa inakuwa ni tofauti, hakuna mapambo. Sasa hiyo glasi ya baba. Unafikiri anachangiwa na nini? Shingo iko upande ndio hapa glasi ya maji. Na hiyo glasi ukiangalia pengine ni chafu. Hakuna ustaarabu tena. Yanachangiwa na nini Biamira mambo haya? Yanachangiwa na kwanza ujeuri. Ujeuri kwa nani? Mtoto wa kike? Kwa wale wazee. Wazee wajeuri. Kibri. Kwa wazee wenyewe. Na kudharau kwa wazee wenyewe. Iwapo mzee wewe wamdharau yule mgeni anayekujia, yule mwana ataona? Nimekufahamu sana. Unanifahamu eh? Lakini kama wewe mzee wamkaribisha mgeni kwa staha zinazostahika. Kumwambia karibu mgeni wangu. Haya maji. Mtoa mpatie maji kiwa huwezi. Akampatia maji, akampatia soda, akateka na mgeni, wakazungumza. Kesho yule mama yule mtoto aangalie zile mila na desturi. Leo wewe wampa mgeni, ngoja. Hando, nifanye hayami. Ile mgeni ataona wewe mdharau. Na wengi siku hizi hawendi kwa watu. Kwa zile dharau za watu. Hakuna heshima. Ndio utaona watoto siku hizi waoana, hakuna heshima, kuatana hakuna heshima. Maanake desturi ya kuwa wewe umeolewa. Umeolewa uko katika nyumba ya watu. Unapofanyika jambo una vifio kama huwezi kumwambia mama mtu. Bwana huyu anifanyia kadha, anifanyia kadha, anifanyia kadha. Hebu ndoo nizungumze naye. Hakuna hilo. Tulipati kwa watoto wa sasa. Watoto wa sasa wao nifanyia hivi, fanya hivi, kuna tena ba. Sikutaki tena. Biamira kidogo kabla hatujasonga katika masala ya ndoa, tuangalie hapo kwa ustaarabu. Na nafikiri itakuwa fursa nzuri kuweza kuzungumza na mtazamaji kwa sababu neno ustaarabu hapa limetumika kutoka kwa mgeni wetu Biamira. Lakini nafikiri majumbani asilimia kubwa wazazi wanakuwa hawatendi neno ustaarabu. Kabisa. Ndio maana watoto wa kike siku hizi hawana ustaarabu. Wadama ndio haya nakwambia, wana ustaarabu kwa wazee, wana ustaarabu kwa mgeni, wala kwa waume. Sasa tuelekee sasa kwenye ile swala la ndoa.
ustaarabu kwenye ndoa pia hakuna. Hakuna. Mm-hmm. Manake haya unainuka mumeo akuja. Hivi hodi hodi. Uwezi kwenda pale mlango na karibu ndugu yangu darling. Urudi kutoka. Eh? Urudi kutoka kazini. Haya. Huko kazini waanza kumhagi mwanamume wapiga makofi eh, wamshuka mume wangu na mtwalia maji hakuna maji mume wangu kukumishe oh, mafanyia na dhihaka hiyo ndio inakupa ile moyo na imani na mahaba na mapenzi. Si mume hataweza kumoa asimke wala kumdharau mke na mke hawezi kumdharau mume. Kwa nini? Ile uteshteshi wake. Lakini leo utapata waume utakwenda mume na mke wa maketi utasema wapigwa makofi. Kwa kila mmoja akasirika. Matavu yamefura, ujue anaambiwa nini. Eh. Unajua mume na mke ataka umeekwa mume na mke kuwa na raha. Mm-hmm. Raha yenu ni kustarehe. Mm-hmm. Starehe yenu ni kupeana mazuri. Maneno matamu. Matamu. Mm-hmm. Eh? Ili wewe mke ufurahike na wewe mume ufurahike. Mm. Leo wewe mume akiingia umpe maneno ya kukata kichwa. Akatike maini. Baada ya kule alipotoka kwenye kazi kuna tabu na wewe amzidisha zile tabu. Kwanza waivunda baraka nyumba yako. Nyumba huwa haina baraka mishi. Hususan saa yote la. Nyumba haina baraka utatamani. Na utatamani Mwenyezi Mungu akupe nuru yake. Mhm. Maana akiingia mume ushanuna, wamtukana mume, pengine mume ankole tafuta riziki ya kuipata, ataka kueleza mke wangu sikupata riziki, wamfekia. Haifai. Mhm. Kwa Mwenyezi Mungu pia haifai. Yataka yule yule mume mnaambiwa mwe pamoja mlingane. Mhm. Msikizane. Mhm. Muone subra. Hususa mwanamke atakawe na subra. Mwanamke atakawe na subra mpaka kwa kula. Na mume ajue kusema mwanamume naye. Mke wangu nakwenda sikupata kitu. Nilichopata kitu ni hichi. Tustahimili mume mke wangu. Basi yule mke aweza kukurudishia na wewe ngaa maneno matamu. Mtu anyoka pango. Lakini leo ume sasa tabu. Ukiingia na wake ya sasa wanatabu. Wanatabu. Ujue mshike yupi mwache yupi. Kila moja anatabu. Atabu zake. Lakini lao kama mwanamume akete akazingatia umwanamke mimi alilonifanyia ni kubwa. Mwanamke akatukua mimba yako miezi 9. Kakuzalia mtoto wako. Akakuangalia wewe tabu zako kukufulia na kukupakula na ne. Wewe una hisani ya kumlipa, waambie angalia hisani hata kama ni jambo dogo mwanamke akufadhili. Mwanamume afadhili nini? Afadhili ndio atakua chakula akirudi. Lakini mke anaangalia mambo mangapi mpaka wazee wako kuangalia. Ikiwa ni mke wa kisasa. Ni mke wa kisasa. Na pia kuna wanawake ambao tayari tumesikia kilalamika ya kwamba oh, mimi nilikuwa binti mzuri wakati nipongea kwenye ndoa yangu. Lakini tangu huyu mume kubadilika ile mwenendo yake na tafsiri zake zimechangia. Unaamini ya kwamba mwanamume pia huenda akabadilisha kabisa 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 tena mwanamume akwambia I love you, love me too. Lakini ukishafika hiyo I love you, I love you too. Akikubadikia mwanamume usiombe. Maanake atakupa ila za kila sampuli ambazo hukua hunazo mwanamume. Na atakufukuza kama punda. Hakumbuki huyu anifadhili nini. Mwanamume anayekukufadhili na akajua hili fadhila ya huyu mwanamke fadhila gani. Huyo simwake mishimshike mpaka kwa kwako. Ataka kupiga kofi mwanamke. Ataki anguka anguka naye. Kabisa. Maanake anajua ile fadhila uliyompa kitu gani. Anajua imani yake kwako wewe ni kitu gani. Lakini kuna wanaume ambao hawafikiri mambo hayo. Wataka kuwata wata. Mboko ni mbaya sana. Ambapo pia huenda ikambadilisha imani ule mtu. Wa kike. Na yale mnafanya nini? Mnaambiwa mfanye chumbani baina nyinyi wawili.
msifanye watoto wenu wakawaona yule mtoto hushika. Na anaposhika ndo hapa watoto wa sasa. Ndio kasikia akishatoka akishawatana na mwanamume, mwanamke atakuwa kigundia. Na hakuna waume wa kuoa siku hizi. Ni waume wa kutezea. Wako biamira wanaume kuoa. Wako wa kuoa kama wataka kuoa. Kama ukupenda. Na wewe umejikita sawa sawa. Hapa mume atakwambia, lakini wajitezelesha. Mume akwambia wewe ndio uko kukosa ustaarabu ndio uko tumekuzungumza. Awali ya kwamba msichana anapa, ama mtoto wa kike anapaswa kuwa mstaarabu. Na ambapo tangu mwanzo umeanza kuzungumzia kwamba hili jambo la ustaarabu limekuwa likifanywa zama za zama. Katika maisha yale ya Kiswahili na utamaduni. Ukiangalia sasa hivi hakuna ustaarabu. Na nafikiri pia biamini ukosefu ustaarabu pia umechangia katika kuleta madhara mengi. Na umezungumzia hili swala muhimu la kwamba mtoto wa kike hana ustaarabu. Na ukosefu ustaarabu umekuja kumharibia mpaka kwenye ndoa yake. Lakini pia biamini tuangalie kidogo katika maisha ya nyuma kidogo. Katika hili swala la ndoa, wakati mtoto wa kike anapokuja kuposwa, zamani alikuwa hajui mume atakayemoa nani, yuko vipi. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Mtoto wa kike anataka yule mume amsome, na kumsoma vipi? Awe naye boyfriend girlfriend, watembee pamoja mpaka ile mida jioni, warudi tena kila mmoja nyumbani kwao, wazungumze na simu, wakutane mpaka nyumbani. Ndio alivyo maisha vile yalivyo sasa. Lakini zamani ilikuwa ni tofauti. Mama zetu walikuwa hawajui wanaume ambao watakaowaoa ni kina nani. Ulizungumzia hili swala biamira. Kwanza tuende kwa haya.com. Kuolewa kuwa na mwanamke na mwanamume kuishi kujana tabia. Kiislamu hufai. Kiislamu lingamana na Kiswahili, na kwamba vile vile na Uswahilini pia hufai. Mwanamke akupe mwanamume akupendaye mishi. Ukija hodi nyumbani. Na yule mtoto anajistiri, akastirika, umwambia siwezi kuwa na wewe, ija hodi nyumbani. Ija hodi nyumbani. Yaani nenda kwa wazazi, ujitambulishe. Ndio sasa kama utapata fursa kupewa, sawa. Lakini sio kwamba wewe watoka na mwanamume wenda zako na mwanamume, hiyo yaitwa zina. Kwa Kiislamu ni zina kubwa. Uwe watoka na mwanamume hatu wamangalia, waweza ukamangalia mwanamume akajirekebisha kwa kila sampuli. Akikuwa wameshi. Akakubadilikia hata usijijue. Sasa yule wa kustirika, wa kukupenda akaja nyumbani, huyo ni mume ambaye amekuthamini. Nataka kuwapa wasia watoto wa sasa. Mume akikupigia hodi, ndiye mume wa kumstahimilia, wa kumwonea imani, wa kumpenda na yovu. Lakini akuja nyumbani kukutaka kwa mamako na babako, na mama akaridhia na baba akaridhia akakupa, huyo ndiye mume wako. Umstahi, umheshimu, usiye tarahani. Naye mume toka ulipokwenda kwa mume, kwa mke kumtaka, ni kwamba ni nujumu yako. Ni kuwa naye na kumpenda na kumstahimilia. Mema mukasikizana, na maovu pia mukastahimiliana. Lakini haya yote siku hizi hakuna. Zamani mababa wakishaoana, mama baba akishaoa mina mwanamke, ndio basi ndio mke wake mpaka hatima yake. Hatima yake kufa kuzikana. Kufa kuzikana. Hatima yao watakao kuwa ni hiyo hiyo, kufa kuzikana. Watazaa watoto wao. Sasa kuna family planning. Zamani hakuna family planning. Kila nyumba uingiao na watoto 12. Nakwambia kweli. Na wazawa mama zetu sawa sawa viani. Hakuna operation. Kweli mishi. Na wale wale 12 ndio watakaoleta faida. Wakwambia uzani baraka.
Wajua baraka gani mwanangu? Kwanza kila mmoja pale atakuwa na kazi. Mtaangaliwa wazee hamwangalii. Mara utasikia mishi ishajengwa nyumba. Nyumba hii ya nani ya mtoto fulani? Yule mtoto hajamaliza huyo ashafanya lake. Wajiona wewe uko kama mfalume. Ndio wazee wa zamani walikuwa wakiilia hivyo. Watoto wa kike ndio wa kuangalia wazee. Mtoto wa kike baba akiumwa, mama akiumwa, mtoto wa kike huwa mbele. Waume watoa pesa. Mtoto wa kiume watoa pesa. Kabisa, angaliani mtoto wa kike. Pia ina imani, saa nyingine mtoto wa kiume akakuangalia na mtoto wa kike asipangalie, lakini sana hapa ni watoto wa kike waangalia wazee wao mpaka wawafikishe. Lakini sasa yapo mtoto wao kuugua kwamba mtesa wewe na nini kila siku kuugua tu ninatoa pesa na ugua ungua watu peke yako chocha kwambata tena waiko na yai hajui ile faida yake. Mtume alipomwambia yule mtu akamwambia wewe, akasema mimi sijaenda mama kaka, mwambie una wazee, akamwambia nina wazee, akamwambia tuadapta nenda kamukipimishe mamako mpaka akishapimika wewe ushakwenda mama. Yule alikuwa na wazimu. Ha? Ukishika chocha wazee wako ndio Mungu anakupenda. Wallahi mishi wakifa wazee wako, wallahi mishi nakwambia si wako peke yako na mwanzio. Upati tabu duniani, mimi niangalie mishi sipati tabu. Manake wangu na sokoa wangu na walea na kuwahitimisha. Na muhitimisha mafya yangu mpaka amekufa. Alhamdulillah. Lakini Bi Amira, pia nafikiri mzazi hapo anapaswa kuchangia. Anapaswa kuchangia vipi? Usitarajie ule mtoto akakufanyia mema katika maisha yako ya baadaye. Wakati wewe mzazi mwenyewe hukumfunza maadili mema ule mtoto. Hapo ndio wazazi wanapofeli. Hapo ndio wanapofeli. Ndio nakwambia kuna wazazi wengine waongoza. Kuna wazazi wengine hawaongozi. Sasa kama mfano Bi Amira mtoto wa kike amezaliwa, lakini wewe kama mzazi umemwacha ule mtoto kitirika na dunia. Freedom ambapo sasa hivi wazazi wengi wanaona ndio maisha kisasa. Wewe wakuwa umuta, ndo riziki, ndo nenuwa mtoto anketi pale. Lete kikombe. Lete kikombe mtoto wako anketi pale, mjukuu wako anketi pale. Nini tuwafanya watu wa kutumisha, mwabora kuliko wale kuwafundisha. Tunaona tunawajia. Una watu wageni wamekuja, badala ya kumwambia yule mtoto wako tukua sinia kaeke pale uweke maji uweke na maji ya mkono na ya kunwa na maji ya mzinga hizo juisi zenu. Leo wewe tukua kachumbari kata wa mwataboi, pia kata kachumbari mwana nketi pale. Jamani tuenda wapi? Mwana kedi pale umfundishi kukata kachumbari. Kachumbari ukatwa hivi. Na tamata ukatwa hivi. Yashika huko wasoma ashika kisabasi. Mgeni ankuja mwangalia mwana. Mwefikiri na mgeni atamtaka. Hamtaki. Hata kama mtajiri. Ankuja pale amuona wewe hata kumshulisha mwanae kufanya kazi. Hata kutakiaji. Hawezi kumtakia mwanawe. Na mengi tuliaona mevundika. Manake wale watu walikuwa wakija, wakiangalia yupe atamtaka, akiangalia wale watoto hawako sawa. Wanda zao. Mjumbe mmoja kufai. Leo wewe watu wa sinia, wampa boy ya kutandikia kila kitu, yule hawezi hata kushika ile kikombe akaweka pale. Zamani ulikuwa na nderemo. Wamekuja wageni. Mama mimi nitapika chai. Niate chai nipike. Nitatia na iliki itakuwa tamu. Ndipo tulipokuwa sisi. Twashindana kupika. Wewe usipike leo, sisi tutapika wali. Tuangalie tutapika wali. Leo mwana mali gani afanya mambo haya? Hakuna. Mwana mali ataketi pale na kisanturi chake. Na kisabasi chake angalie,
akuangalia kama unaweza wewe apika, yeye akuangalia hii ni mambo mabaya wanangu. Si mambo haya tu mwandai. Haya mambo ambayo haya yanasikitisha watoto wetu wa sasa. Mtoto wetu sasa unadhifu hana. Utaketi na mtoto asikia vuke. Utaketi na mtoto wewe baada ya kwenda chooni kuoga haogi. Mtoto kutandika kitanda chake hawezi mishi. Ajui. Wasikia matumbo kukatika. Kufanya uswati na nyumba hataki. Matumbo kukatika, lakini wakati mwingine pia mzazi mwenyewe ndio aliyosababisha. Si ndio hayo? Masababu hao wazazi wasababisha. Maana yake hata wale wazee ambao wako pamoja angalau wale watoto wakina kwa wazee wao wakasherehe nao, wakasikia ile raha ya hadithi. Kuongolewa, kudondolewa tawa. Nendeni kwa wazee wenu, mkaketi huko. Nenda ukinzima. Sasa ule mtoto anapata mafunzo pale. Nyima wepua mpaka wale manyanya pia uketi na watoto wenu. Hamtaki. Watafunzika vipi mishi? .com. Na kisha jambo la pili, elimu ni bora kuliko mazingira. Wewe manake una elimu uketi hapo angalia elimu yako tu. Elimu ya mwanamke ni jiko. Go east, go west. Jiko is the best. Biamira, tungetamani tuendelee, lakini muda ndio huo uko nasi. Hakuna nini, tuko pamoja. Zidi kuyoyoma. Na nafikiri hapa kuna masuala mengi ambayo tunapaswa kuyajadili. Lakini ndugu mtazamaji, nadhani kufikia hapo umeweza kuelewa, kufahamu kutokana na elimu chache Biamira ameweza kutupatia. Nakwambia japo kichele kama punje ya mchele, lakini ndio hiyo ndio unapaswa kuikubali. Lakini nakwambia na kuahidi ya kwamba wiki ijayo ama katika siku zijazo inshallah tutaweza kumtafuta tena Biamira aweze kutujuza mengi kwa mapana na marefu. Hapa kulikuwa kuna masuala mbalimbali, masuala ya mavazi, masuala ya ndoa, yale kwa tofauti yaingilie ndani zaidi tuweze kuyazungumza. Lakini kufikia hapo tuangalie tu katika maisha ya nyuma, utamaduni wa zamani, wazazi warudi nyuma, anapaswa kurudi nyuma ama vipi kabisa? Hayo ni maneno ya Biamira ambayo ameweza kutupa kwa siku ya leo. Wazazi wanapaswa kurudi nyuma kuangalia katika yale maisha ya zamani yalikuwa yanakwenda vipi, na tunapaswa pia kuyatumia katika maisha ya sasa ili tuweze kufunza watoto wetu wa kike ili pia waweze kuinuka katika mustakabali ule mwema. Kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nakwambia bye bye, tukutane wiki ijayo inshallah majali wa yake Mwenyezi Mungu. Nimekuwa wako Mishu, kwa ukipenda niite Mishi Haruna, na nakwambia zidi kutegea Alshifa Online TV kupata mtandao zaidi.